Takato zono tanga atungowe ma last days. Because zimwe type tanga zaku kuira ndege so for the first time ka. Doti marera izikano ni ungo nongerera, Mask Avengers ka. Zisine, pane wangu wa inongerera. So itonya tuoneka zokutoda. Wanyazo tarisa kana mapebao. Sa captain, dinda itono doti team reza rinombo chika mafeji panako. Tambungwafo ngwafo unyama. Kastepu ke timu lonoroa numbira zakuna. Imanesira wita mayusa ya. Mutu zunatotu tuanzi Captain America ka. Azunei singa tobude. Nere itishiko maso aneri. Andau tuanzi 100 pondi ka. Andirore futin. Maifunga utimuchandi vara. Aufa. Ndito rema reangu. Maibata. Waibata. Maregondo kupa. Imobude. Aewa. Msandi size man. Ema gandisi ya nchurora uyara. Patori nanu. Urise wendo zia panje ya soku bata. Mfana ka ukada onza umbo taure wa umbo furi mkano panye uti nenji damari angu kachianita. I can explain. Ansula mbo jinzu wa. Inga that is very one burdens. Munga pa mata ungira ma intengo means. Asimi wa pangu pachu wa inu nuka kushuka umba. Ndile girele wa fungo zangu za inu nuka wakufunga. Usanisha tirisi. Watota angwa. Inga na shakuru wadza wa utu itu ushu wafunga. Unungu ndi badenzo nduenda. O badala wa maintenance. Dozo uguda. Wajinzwa. Onyugo bojitela 3. It's nothing serious. Saka wa hapa. Wa hapa hili. Patika, haona kuwane hili pa ma video. Junda hili hapa. Juwa nyaya naka kusira futi yoye kunye pira kusunga hili. Kwa uskufara. Nda uguzo onu tusa tenge fali. Mwanagaru ni itandoza angaru kuda. Chara sinabasa. Mapana imimi. Da itakatora mario yono ziyatake nda ono pecha. Aufunge. Kuyo. Wakundi saiza. Dinetaza shangwari. Nekuti nandi mbo sikere itazo kutengira nani wani usinabasa. Wacha nande mari. Inoto duro darike karo ra momzo wakwe. Da. Dansuru dango nyanyota orisa. Doyacho. But what for example, katenga ma chocolates, I want a ranch giwa, the team, but I was not booked with Otombo. A woman, I got what it's those things to go to visa again to Munyara. But no more material. And school which kiss. What about? Ah, Chingora. The Dombozo Geragumori, young. Sagan Nabasa. Chimomira Tangam Nasinga Fungi. I seen in the autophonong with a 101. Azite. Mwana, daramba. Ndichengeta. As long you are chindida, mungu tumira mari kuti chengete mwana wacho. Mkazi waka ambuzizi, yetu ita one lo. Mari maintenance ndo yandisina. As mwana unumuda wipafalanda utengerazi mdorezo ombere. Ndakufane na umba.